Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya hapo jana aliondoa masharti ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri nchini humo yaliyowekwa kwa lengo la kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Marufuku hiyo ya kutotoka nje iliwekwa Machi mwaka 2020. Hii ni baada ya Kenya kubaini maambukizi ya virusi vya korona kwa mara ya kwanza. Lakini kulegezwa huu kwa masharti kuna maana gani kulinganishwa kwa nchi nyingine zilizolegeza masharti kama Uingereza? Awali nilizungumza na Dr. Mwandimi Ndosi akiwa Bristol nchini Uingereza pamoja na Dr. Yubrin Mora kutoka nchini Kenya, ambaye hapa Dr. Yubrin Mora anaanza kuelezea hali ya maambukizi ilivyo kwa sasa nchini Kenya. Kumbuka saizi hapa Kenya kwetu vifo vinavyorekodiwa kwa siku na kwa wiki zaidi ya 2 sasa imekuwa chini ya 500 nchi nzima. Kwa hivyo tumeweza kuhakikisha kwamba tumebakisha maambukizi yawe chini ya 500, lakini pia tukumbuke kwamba si kwamba hakuna corona huku Kenya. Na nafikiri Wakenya wenzangu wengine wametafsiri tofauti na wakaelewa tofauti, ni kama wameambiwa washerekee sasa maanake virusi vimeisha. Tafsiri ni kwamba bado virusi vipo na wanatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari hata kama masharti yamelegezwa. Bila shaka. Asante. Acha niende kwa Dr. Mwidimi Ndosi ambaye yuko kule nchini Uingereza. Sijui tafsiri ya masharti kulegezwa watu wanaichukulia vipi, Dr. Ndosi? Wewe umekuwepo hapo nchini Uingereza, moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yameweka masharti makali lakini baadaye yakaanza kulegezwa. Tafsiri yake ni nini? Watu kutoka kushangilia ama kuendelea kuchukua tahadhari zaidi? Kulikuwa na siku tarehe 19 mwezi wa 7 ambao waliita ni Freedom Day, ambao ndio waliondoa masharti yote mara moja. Na wako watu walioshangilia sana kwa kweli. Lakini wanasayansi wengi na madaktari wengi walikuwa wanasikitika, walisema hii si njia ya kufanyika kabisa. Na kwa uhakika tunapoongea hivi visa vilianza kupanda, na sasa hivi visa viko juu sana kuliko nchi nyingine za Ulaya. Pamoja na kwamba watu walishangilia kuondoa masharti, sasa hivi wakiangalia visa vinavyopanda, watu wanajiuliza maswali, masharti yarudi au iweje? Kwa hiyo ni kitu nafikiri kwa Uingereza, kutumia Uingereza itatusaidia sana watu wengine kujua kitu gani kinaweza kutokea hasa kama masharti yakilegezwa. Lakini ule ugonjwa mkali na vifo kweli bado viko chini, chanjo imeweza kuzuia ile vitu, lakini visa vimeongezeka sana baada ya masharti kulegezwa. Naam, asante sana. Dr. Yubrin Mora, tuangalie kuhusu swala la chanjo. Ameligusa hapa Dr. Ndosi akisema ni kama ile maambukizi yanaonekana yapo, lakini visa si vingi kama awali na vifo pia vimepungua. Lakini tukiangalia mataifa mengi yaliyoendelea, wengi walipata ule mwamko wa kupata chanjo. Mataifa Afrika Mashariki, hasa nchini Kenya, labda chanjo imesaidia kiasi gani hasa kuweza kupunguza, na unadhani wakati huu wa masharti ya kupunguzwa chanjo itaweza kusaidia kwa kiasi chochote? Kwa wakati huu Kenya tumepatiana chanjo kwa watu takribani 5 milioni. Bado tuko chini ya kile kiwango ambacho na nchi za magharibi wamefikisha hadi 60% ya wananchi wao wamepata chanjo. Sisi bado tuko chini ya 10% nchi nyingi za Afrika Mashariki na nchi nyingi za Afrika kwa jumla. Hata tukisema kwamba chanjo ndio njia yetu moja na kubwa ya kupambana na hili janga, na ilhali bado tunalegeza kamba na chanjo, watu wetu bado kuna tashwishi na kuchukua kwa upole na kwa utaratibu sana kwa sababu ya propaganda nyingi ambazo zipo. Na nafikiri kwamba ni changamoto ya serikali nyingi za Afrika Mashariki napitia, kwamba lazima tuongeze kupatiana chanjo na wananchi wetu wengi wachanjwe, ili tuseme kwamba tunaafikia kwamba ni sawa kwamba tutafungua nchi zetu ili uchumi wetu urudi kunawiri. Ilhali bado tuna changamoto kwamba watu wanasema kwamba hii mikakati kama ya kafyu imekuwa kwa muda mrefu sana, na watu wanasema kwamba fungua uchumi. Lakini swala muhimu ni kwamba mimi kwa maoni yangu swala la kafyu haingesaidia sana, na hata nafikiri kwamba takwimu ambazo zimefanywa ulimwenguni zinaonyesha kwamba ile mikakati mingine ya kukosa kutangamana ama kutangamana kwa uangalifu na kuhakikisha kwamba barakoa zinavaliwa, tunaosha mikono na wananchi wetu wameelewa vizuri ugonjwa unavyosambazwa, ndio zinasaidia zaidi kushinda kafyu. Tukiondoa mambo kama kafyu, lazima kule kupatia wananchi wetu chanjo kuongezeke maradufu, kama si mara 20. Asante sana Dr. Mora. Turudi tena kule nchini Uingereza. Dr. Ndosi, hebu tuangalie sasa. Unasikia Dr. Mora anasema wakati mwingine lazima maisha yaendelee, lakini watu wafuate yale masharti kama kunawa mikono, kuvalia
barakoa, kukaa umbali, ili maisha mengine yaendelee na maendeleo yafanyike tunapoondoa ama kulegeza vikwazo. Pengine inafaa kuambatana na nini hasa, nyinyi na madaktari na mmekuepo huko kwa mkihudumu na mnaona hali halisi? Kwani maisha lazima yaendelee, vitu kama zile yale masharti magumu kama ya lockdown hayawezi kukaa kwa muda mrefu sana. Hii alivyoongea Dr. Morani sawa kabisa. Kwa kweli watu kuelimishwa ni muhimu sana, watu kuelimishwa. Kumbuka kwamba kuna sayansi na sayansi ina sababu yake, inatoa sababu na inatoa mwelekeo, lakini yale maamuzi ya maisha ya watu hufanywa na viongozi wa serikali. Sasa kuna muhimu sana sayansi kuwa na mwafaka kati ya sayansi na siasa. Sasa kukiwa na tofauti hapo ndio kunakuwa na shida. Sasa kufungua uchumi na ndio kulegeza masharti ni sawa, lakini lazima kama kuna kulegeza masharti, na ndio hii kitu wanasayansi wamekuwa naonya sana hata serikali ya Uingereza, kama mnaamua kulegeza masharti, basi mlegeze taratibu, alafu muangalie watu watakavyoweza kuzoea maisha mapya na kuhakikisha kwamba pamoja na kulegeza na pamoja na kwamba kuna chanjo, kiwango kikubwa cha chanjo, bado hizi kinga zote zinafanya kazi kwa pamoja. Usiwezi tukasema kwamba chanjo badala ya barakoa, huwezi kusema chanjo badala ya, lazima kuwe na chanjo. Halafu sehemu zile ambazo hasa zinakuwa ni hatarishi, hasa watu wanakutanika wengi kwa wingi sana, bado kuwe na baadhi ya kuwe na tahadhari, ili kusiwe na maambukizi mengi. Ni muhimu sana kujitahidi kupunguza maambukizi kwenye jamii. Kwa mfano China sasa hivi huoni kama kuna nani, huwezi ukaona kama kuna idadi ya watu wenye virusi kama nchi nyingine kama Uingereza au Marekani au sehemu nyingine au nchi kama Singapore au nchi kama South Korea. Kule kwa mfano barakoa wanavaa, ni lazima uweze kuenda sehemu kuna mkusanyiko wa watu bila barakoa, yani ni lazima masharti yawepo. Na kama wanaamua kulegeza taratibu, watu waelimike zaidi kujua jinsi virusi vinavyosambaa na jinsi ambavyo wanaweza kuchukua tahadhari, na elimu itolewe, masharti yawepo zaidi hata kama kuna kulegezwa kwa hayo masharti. Lakini Dr. Mora, kwa serikali ambazo zimechukua hatua kama hizi za kulegeza masharti ikiwemo Kenya tu jana, nini wanataka kifuata sasa baada ya kulegeza, ambapo tumeona raia wengi nchini Kenya kupitia mitandao wamelipuka kwa shangwe wakifurahi kama walikuwa kifungoni. Watu wanafaa kumbuka kwamba janga bado lipo, lakini serikali yenye imelegeza issue ya kafyu ambayo ni njia moja ambayo walikuwa wameweka muhimu, serikali ikumbuke kwamba kulegeza kamba kuna maanisha kwamba pia wao wahakikishe kwamba ile miundo misingi ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya na miundo misingi ambayo inatakikana kuhakikisha kwamba tuko tayari, na pia kuhakikisha kwamba wananchi wamehamasishwa. Mwenzangu Ndosi amesema kwamba wamehamasishwa na wanaelewa, na wahudumu wa afya wameeleza mambo yote ya kwamba unahakikisha kwamba mikono tunaosha, kutangamana, watu watangamani na tunavaa barakoa. Mwenzangu amesema jambo la muhimu kwamba huwezi kusema kwamba swala moja tu ndio litapigana na hili janga, lazima uweke mikakati yote kwa pamoja, ukiongezea kuchanjo ili tuweze kupambana na hili janga. Kwa hivyo ni changamoto kwa serikali za Afrika na serikali zote kuhakikisha kwamba miundo misingi na kuhamasisha kwa umma uko sawa. Asante sana Mwadimi Ndosi, nimalize na wewe, unamalizaje? Karibu. Kwa kweli ni muhimu sana serikali iwekeze hata kwenye elimu, serikali zote hata elimu kwa wananchi. Lakini pia kuna utafiti unaonyesha kwamba watu ukiwaambia tu watu wafanye wanavyofanya, sio wote wanafuatilia. Kwa hiyo ni muhimu pia, lazima kuwe na sheria fulani ambayo itakuwa inasaidia hasa sehemu kama makundi makubwa makubwa ya watu ambao inakuwa ni ngumu kujua nani ni nani, yao bado walegeze masharti taratibu, sio ile kuondoa yote kabisa mara moja. Walegeze masharti taratibu na kuendelea kupima na kuangalia, je, tunapunguza ile taratibu maambukizi yanaongezeka au yanapungua? Na taratibu huwa kawaida, jamii huwa elimu ya jamii huwa kawaida, watu wanabadilisha tabia taratibu, sio mara moja tu na kuangalia mambo yanayo. Kwa hiyo ile sheria kidogo ni vizuri ndio kuondoa, lakini kulegeza taratibu na huku unapima na huku unaangalia maambukizi yanapendelea, hivyo ndio tukaondoa ugonjwa kwa kweli. Asante Dr. Mwadimi Ndosi, huyo akiwa Bristol nchini Uingereza. Lakini pia nimezungumza na Dr. Ibrahim Mora kutoka nchini Kenya kuhusiana na hapo jana Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuondoa masharti ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Nikwambie ndo tamati, msikilizaji, ya matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya ni Omar Mkambara, fundi mitambo ni Sambatenzi. Usiache kusikiliza, msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia ifikapo saa 12:30 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com, ziko taarifa nyingi, na uangalie pia hata kwa undani zaidi taarifa hii ya Rais Kenyatta kuondoa masharti ya kutotoka nje usiku. Mimi ni Skola Kisanga, asubuhi njema, kwa heri.